kabisa katika kipindi zetu za siri ya msamaha wa dhambi, ukiletewa na Pastor Ibrahim kutoka kanisa ya Righteousness of God Ministry. Na maandiko inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda yake wakati wake, na lolote ufanyalo litafanikiwa. Na kukaribisha katika kipindi zetu saa siri ya msamaha wa dhambi, kiletwa na Pastor Ibrahim kutoka kanisa ya Righteousness of God Ministry hapa Lare. Wote wanaonisikiza kutoka pande zote zile ziko karibu na Lare, na kukaribisha katika kanisa letu, ukuje tunjumuike pamoja ili tuendelee kujifunza zaidi. Naamini ya kwamba hakuna mahali utapata neno la ukweli kuliko usikiza hiki kipindi. Hiki kipindi Mungu ameturuhusu kiendelee ili tuendelee kukufundisha ukweli wa neno la Mungu. Juu wahubiri wengi wanahubiri jinsi wewe utatoa ubarikiwe, bile utaponywa, lakini hawakufundishi bile ugonjwa wa moyo unaweza pona. Kwa sababu kile kinafanya mwanadamu awe mgonjwa, moyo wake ukiwa na dhambi, basi huyo mtu hana furaha katika maisha yake. Lakini katika kipindi hiki Mungu ameturuhusu ama ameniruhusu ni kufundishe ukweli wa neno la Mungu, ni kufundishe wokovu wa ukweli, ni kufundishe msamaha wa milele, ni kufundishe bile dhambi zako zote zilioswa mara moja na milele, na bile Yesu Kristo alidhihirishwa akasiondoa dhambi mara moja na milele, na bile Yesu Kristo alituunganisha na Mungu, sisi ambao tumetakazwa, tumehesabiwa haki, tumeunganika na Mungu na tumekuwa kitu kimoja. Haki ya Mungu imekuwa ya kwangu, utakatifu wa Mungu umekuwa wa kwangu, ukamilifu wa Mungu umekuwa wa kwangu. Na ndio Mungu ameniruhusu leo nikufundishe neno hili. Katika kipindi kiliyopita nilifundisha kitabu cha mambo ya Walawi, bila dhambi ilikuwa inaoswa katika Agano la Kale, na katika kitabu cha Waebrania bila Yesu Kristo aliosa dhambi zetu mara moja na milele. Tulimalizia na kitabu cha Waebrania 10, tulianza mstari wa kwanza mpaka 18. Tukaweza kuona bile dhambi ilioswa na bile dhambi ilikuwa inaoswa katika Agano la Kale. Kitabu cha Waebrania iliweza kueleza ya kwamba hiyo ilikuwa kiburi cha Yesu Kristo, wala ikuwa sura yenyewe. Tunapoangalia kitabu cha Waebrania, chapter 10 basi 1 inasema, basi kwa kuwa torati ni kiburi cha mema yatakaokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile walizozitoa kila mwaka daima, haikuweza wakati wowote kuwakamilisha wakaribi yao. Kwa kuwa torati ni kiburi cha mema yatakaokuwa, wala si sura yenyewe. Tunaposoma Agano la Kale ni kiburi, tunaposoma Agano Jipya tunasoma sura yenyewe, na hii sura ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kuhani alikuwa anatoa dhabihu kila mwaka, dhabihu zile walizozitoa mara nyingi kabisa sikuweza kuondoa dhambi. Kwa hivyo ukiangalia mstari wa 2, kama ndivyo, je, dhabihu asingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja hawangejiona tena kuwa na dhambi. Kama dhabihu zile zilikuwa zinatolewa kila mwaka, zilikuwa na uwezo wa kuondoa dhambi, basi waabuduo hawangejiona tena, wakiisha kuosha dhambi zao hawangejiona tena kuwa na dhambi. Lakini kwa nini walijihisi kujiona wenye dhambi?
kwa sababu dhabihu na matoleo yale walikuwa wanatoa hazikuweza kabisa kuondoa dhambi. Mstari wa 3 inasema, lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Katika ile dhabihu ilikuwa inatolewa kila mwaka, bado kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Na ndio unaona mpaka wa leo kuna watu wanaishi katika Agano la Kale, na katika Agano la Kale wamejifanyia marekebisho wao wenyewe. Wameanza kuungama dhambi zao na kutubu dhambi zao kila siku, wakifikiria, wakiomba msamaha kila siku, dhambi zao zitaweza kusamehewa. Lakini angalia hapa, katika Agano la Kale walikuwa wanatoa dhabihu, lakini katika si dhabihu zile walitoa kila mwaka kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi. Na ndio mpaka wa leo hata makanisani, watu wanaenda makanisani, wanaamini Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zao, wanaamini Yesu alifufuka. Lakini ukiwauliza, je, Yesu alikufa kwa sababu ya nini? Alikufa kwa sababu ya dhambi. Wanajibu vizuri sana, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ukiuliza, je, uko na dhambi? Nani hana dhambi? Sisi sote tuko na dhambi. Lakini ukiuliza, kwa nini Yesu alikufa? Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini ukiuliza, uko na dhambi? Ndio, niko na dhambi. Kama uko na dhambi, mbona Yesu afe na akuache na dhambi? Na maandiko inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini bado wewe una dhambi kwa sababu gani? Kuna dhambi mara mbili. Dhambi, uko na dhambi kwa sababu ya kutokujua. Jambo la pili, uko na dhambi kwa sababu huyasoma Biblia vile Yesu aliondoa dhambi zako. Jambo la tatu, uko na dhambi kwa sababu huyaamini maandiko yale yanasema Yesu alisukua dhambi zako. Kwa hivyo dhambi ambayo imebaki ndani ya moyo wa mwanadamu, dhambi ambayo imebaki ndani ya moyo wako mtazamaji, ni dhambi ya kutokujua Yesu alisukua dhambi zako, ni dhambi ya kutokusoma neno la Mungu ya kwamba Yesu alisukua dhambi zako, ni dhambi ambayo imebaki ndani ya moyo wako liko bila unasoma neno, unajua lakini uamini. Lakini ukisaamini, dhambi zako zinaondolewa. Haleluya. Kwa hivyo tunasoma Waebrania inasema, lakini katika dhabihu zile, katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Dhabihu ambayo ilikuwa inatolewa katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16 mstari wa 21, bado walikuwa natoa, Haruni alikuwa analetewa mbuzi, anaweka mikono yake, anaungama dhambi na makosa na maovu ya wana wa Israeli, anaweka juu ya kichwa chake mbuzi aliye hai. Yule mbuzi anabeba makosa na maovu na dhambi ya wana wa Israeli. Lakini tarehe 10 mwezi wa 7 bado kuna kumbukumbu ya nini? Ya ile dhambi. Bado watarudia ile dhabihu tena. Na ndio maandiko hapa inasema dhabihu zile walitoa kila mwaka, bado kuna kumbukumbu ya nini? Kuna kumbukumbu ya dhambi. Mstari wa 4 inasema, maana haiwezekani damu ya mafali na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani damu ya ng'ombe na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa sababu gani kuweza kuondoa dhambi? Kuna jambo moja nataka uelewe, mpendo mtazamaji, na hapa kanisani. Kwa nini kondoo na mbuzi na ng'ombe havikuweza kuondoa dhambi? Dhambi, mbuzi na kondoo na ng'ombe walikuwa wanaondoa dhambi ya mwaka mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kondoo na ng'ombe na mbuzi wanaishi ulimwengu wa miaka. So hawezi kuondoa dhambi milele, kwa sababu hata hiyo kondoo na ng'ombe na mbuzi si ya milele. Kwa hivyo hawezi kuondoa dhambi milele. Alafu kuna kuhani yeye pia aliwekwa asimamie watu kwa mambo ya usuru wa Mungu kwa ajili ya dhambi, watolee matoleo kwa ajili ya dhambi. Kuhani dhabihu aliyokuwa anatoa, alikuwa anatoa kila mwaka, lakini kuna kumbukumbu ya dhambi. Kwa sababu gani? Kuhani hawezi kutoa dhabihu inayodumu milele, kwa sababu hata kuhani yeye mwenyewe adumu milele. Hebu angalia kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 23, tuone vile Biblia inasema. Maandiko inasema, tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walisuliwa na mauti wasikae
wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walisuliwa na mauti wasikae, hawakuweza kuishi milele. Kwa hivyo juu hawakuwa na umilele ndani yao, hawangeweza kutoa dhabihu inayodumu hata milele. Ndio walikuwa wanatoa dhabihu, lakini bado kuna kumbukumbu ya dhambi kila mwaka, kwa sababu kuhani si wa milele, kondoo inayotolewa si ya milele. Kwa hivyo haiwezi kutoa dhabihu ambayo inadumu hata milele, kwa sababu kondoo na ng'ombe na kuhani au si wa milele. Kwa hivyo hawezi kutoa dhabihu inayodumu hata milele. Na ndio mstari wa 24 inasema, bali yeye kwa kuwa anakaa milele, anao ukuhani wake usiondoka. Huyu yeye akaa milele, bali yeye akaa milele kwa kuwa ana ukuhani wake usiondoka. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Ukuhani wa Yesu Kristo ni wa milele. Hauwezi linganishwa na ukuhani wa Haruni, huwezi linganishwa na ukuhani wa Haruni na wale makuhani wengine, kwa sababu makuhani wengine walikufa, lakini Yesu ana ukuhani wake wa milele. Kwa sababu gani? Yesu anaishi milele. Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hivyo Yesu ako hai. Yesu aliye hai alitoa dhabihu inayodumu hata milele, kwa sababu yeye ni wa milele. Kuhani alikuwa katika ulimwengu wa miaka, lakini Yesu ako katika ulimwengu wa milele. Mwanadamu ako katika ulimwengu wa miaka, ndio mwanadamu hawezi kutoa dhabihu ambayo inaondoa dhambi milele. Kwa sababu gani? Yeye ako katika ulimwengu wa miaka inayohesabiwa, lakini Yesu Kristo ako na umilele. Ndio maandiko inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo Yesu ni umilele na alitoa dhabihu inayodumu milele. Kwa hivyo hawa makuhani hawangeweza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi inayodumu milele, kwa sababu ndani yao hawana umilele. Ni makuhani waliochaguliwa kutoka kwa wanadamu, wasimamia wanadamu mambo yanayohusu Mungu, lakini ndani yao hawana umilele. Lakini Yesu ni mwana wa Mungu ambaye ako na umilele ndani yake. Alipokuja alitoa dhabihu moja inayodumu hata milele. Kwa hivyo kumaanisha hakuna dhabihu ingine itatolewa kwa ajili ya dhambi. Dhabihu Yesu aliyotoa ni moja, na akafungia dhabihu zingine. Hakuna dhabihu ingine itatolewa kwa ajili ya dhambi, kwa sababu Yesu alitoa dhabihu moja inayodumu hata milele, na akaondoa kumbukumbu ya dhambi. Lakini kuhani kila mwaka kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi, lakini Yesu alipokwisha kutoa dhabihu moja inayodumu hata milele, maandiko inasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka tena kabisa. Kwa sababu gani? Dhabihu Yesu ametoa ni ya milele. Amen. Okay, tukiangalia mstari wa 25, yeye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yeye yu hai siku zote awaombee. Yaani maandiko inasema kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yeye yuko hai siku zote awaombee. Yesu ako hai siku zote, si kama kuhani. Kuhani alikuwa hai mwaka moja, miaka fulani hayuko hai tena, anakufa. Lakini Yesu ako hai siku zote, na ndio maandiko inasema kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wale wanaomjia Mungu kwa yeye, maana yeye yu hai siku zote awaombee. Haleluya. Hebu tuangalie neno hili. Watu siku hizi wanapofanya dhambi wanaenda kuomba Mungu, si ni kweli? Wanaenda kuomba Mungu tusamee dhambi zetu. Lakini Biblia inasema namna gani? Hebu tuweze kuangalia Biblia. Tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa pili. Naye Nitasoma Kiswahili kingine tafadhali hii. Hebu nisome Kiswahili kingine mpendwa mtazamaji. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili mstari wa pili. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote. Mstari wa kwanza, watoto wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Nawaandikia nyinyi watoto wadogo, msitende dhambi, na mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba mwenye haki, ambao ni Yesu Kristo. Ukitenda dhambi, nani anafaa kukuombea? Ni wewe ujiombee ama Yesu ndiye anakuombea? Hapa ni watoto wadogo. Watoto wadogo, mtoto anaposaliwa ako chini ya utunzaji wa wazazi. Kwa hivyo hawezi kula, hawezi jioza, hawezi jibaliza, mambo hayo yote atafanyiwa. Lakini mtoto akizaa kuwa, ataanza kuona, ataanza kujitunza. Na ndio ukiangalia Biblia vile inaeleza, inasema namna gani? Vile Biblia inazidi kutufunza. Nawaandikia ninyi watoto wadogo, kwa sababu umesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Hapa inasema nawaandikia nyinyi watoto wadogo, kwa sababu umesamehewa dhambi zenu. Watoto wadogo wamesamehewa dhambi zao. Na hapa Biblia inazungumzia kuhusu kukua. Angalia mstari wa 13. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule muovu. Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mnamjua Baba. Haleluya. Nataka waangalie neno hili. Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Ukiangalia hapo, hiyo jina Baba limeandikwa na small letter. Ukiendelea inasema nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule muovu. Huyu ni mtoto amekuwa kijana. Huyu kijana atakuwa awe mzee, awe baba. Sasa inasema namna gani? Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Aliye tangu mwanzo ni Mungu. Kwa hivyo baba akona ufahamu wa kumjua Mungu zaidi ya kijana. Kijana ana nguvu ya kumshinda yule muovu, lakini mtoto ana nguvu ya kumshinda yule muovu. Mtoto amesamehewa dhambi zake, lakini akizaa kuwa akiwa kijana, akona nguvu ya kushinda yule muovu. Na watoto, kwa sababu wanamjua Baba. Huyu ni Baba Mungu, ameandikwa na capital letter. Watoto wanamjua Baba. Mstari wa 14 inasema, nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mnamjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi umemshinda yule muovu. Mstari wa 14 hakuna mtoto, ni baba na vijana. Vijana baba wanaandikiwa kwa sababu wanamjua yeye aliye tangu mwanzo, na vijana kwa sababu wana nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yao. Wakati neno la Mungu liko ndani ya moyo wako, huwezi kutenda dhambi. Zaburi 119 verse 11 inasema, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu nisikutende dhambi. Kwa hivyo watu wengi wanafikirianga ukisamehewa umepewa uhuru wa kutenda dhambi. Hapana. Msamaha ni kusaliwa. Umesaliwa, umekuwa mtoto wa Mungu. Na ndio maandiko inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sasa hatua moja ni kusaliwa. Unaposaliwa unazidi kupata malezi. Unapozidi kupata malezi unazidi kukua, unakuwa kijana ambao ako na nguvu na neno la Mungu liko ndani yake, na ameshinda yule muovu. Sema amen. Kwa hivyo neno la Mungu linatupatia nguvu ya kushinda yule muovu. Sisi wenyewe hatuwezi kushinda Shetani, lakini neno la Mungu linamshinda Shetani. Hata Yesu alipojaribiwa alisema imeandikwa, na akaweza kumshinda Shetani. Watu wengi wanafikiria watashinda Shetani kwa maombi, watakemea Shetani na kukemea kwa jina la Yesu na amurisha Shetani aondoke. Wanafikiria Shetani ataondoka kwa njia hiyo. Maandiko inaposema mpingeni Shetani, kupinga Shetani ni Shetani anaponena neno na unanena neno. Shetani alikuja akamwambia Yesu imeandikwa. Yesu akamwambia imeandikwa. Hiyo ndio kumpinga Shetani. Haleluya. Lakini watu wanapinga Shetani kwa njia ya kufunga na kuomba. Sisemi kufunga na kuomba ni vibaya, lakini hiyo si njia ya kupinga Shetani. Kupinga Shetani ni kukanusa yale Shetani anasema. Akisema hii unamwambia imeandikwa. Imeandikwa, mwenye haki ataishi
kwa imani, na kuishi kwa imani ni kusema imeandikwa. Hata ukiwa mgonjwa, imeandikwa nimepona. Haleluya. Hata ukiwa na shida, unasomea hiyo shida, unaiambia namna gani? Imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu ataniponya na yote. Mungu ni mponyaji, nina mponyaji. Hata kama mateso ni mengi, lakini nawe mponyaji. Haleluya. Ndio maandiko imesema tunaye mwombezi anayetuombea siku zote, akoai siku zote. Ukitenda dhambi, mtoto akitenda dhambi, anaye mwombezi, na huyo mtoto akiendelea kuishi, kufundishwa neno la Mungu, kusikiza neno la Mungu, anapokea neno la Mungu ndani ya moyo wake, atakuwa na nguvu ya kumshinda yule muovu, na neno la Mungu litakuwa ndani ya moyo wake. Haleluya. Waebrania inatufundisha jinsi dhambi zetu zote zimeozwa kwa dhabihu moja Yesu Kristo aliyoitoa. Tuko mstari wa 5 hiyo Waebrania. Kwa hiyo alipokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliweko tayari. Dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili huu tayari. Tunapoangalia mwili wa Yesu Kristo ambao umewekwa tayari, angalia Biblia vizuri. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 10, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Ukiangalia kitabu cha Petro utaona mwili. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Ukitaka tena kuangalia neno mwili ambao Biblia hapa inasema mwili u tayari, utaangalia kitabu cha Warumi 8 mstari wa 3. Yale yasiwezekana kwa sheria, kwa sababu ya udhaifu katika mwili, Mungu mwenyewe alituma mwanao kwa mfano wa mwili ili ahukumu dhambi katika mwili. Kwa hivyo Yesu alipokuja katika mwili ni ili ahukumu dhambi katika mwili. Ndio hapa maandiko inasema alipokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliwekwa tayari. Huu mwili uliwekwa tayari ni mwili wa Yesu Kristo, kulingana na Yohana sura ya 1 mstari wa 14. Maandiko inasema, neno akafanyika mwili, tukaona utukufu kama utukufu wa mwana wa pekee, amejaa neema na kweli. Ni neno alifanyika mwili. Na ndio hapa maandiko inasema dhabihu, alipokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili utayari. Haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 inasema, Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wako ukauawa, lakini roho yake ikauishwa. Mwili uliuawa kwa sababu gani? Ili aweze kulipa mshahara wa dhambi, kulingana na kitabu cha Warumi 6 mstari 23. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mwili wake uliuawa kwa sababu ya dhambi. Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikauishwa. Kwa hivyo roho yake ikufa, mwili ulikufa. Na ndio hapa maandiko yanasema mwili u tayari, na huo mwili ukafa, akalipa mshahara wa dhambi. Na katika huo mwili tunaona anachukua dhambi katika mwili, na alipochukua dhambi katika mwili akalipa mshahara wa dhambi ambao ni mauti, mwili wake ukafa. Na katika huo mwili kuna damu, na katika hiyo damu Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 26 mstari 68, akasema, hii ni damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kuwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika si ya kumwaga barabarani ama kujifunika nayo. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ilikuwa ya kutuosha dhambi zetu. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 5, maandiko yanasema, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo iliyotoka katika mwili wake ilituosha dhambi zetu zote. Mpendwa mtazamaji, dhambi zako zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo mara moja na milele. Haleluya. Na alafu tunapoangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7, inasema, tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya mwana wake Yesu Kristo yatuosha dhambi zote. Nini naosha dhambi? Maombi, kuombewa,
kumwagiliwa mafuta nini inatuosha dhambi? Damu ya Yesu Kristo. Ndio hapa maandiko inasema, kwa hiyo alipokuja ulimwenguni alisema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili huu tayari. Mstari wa 6, sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Kwa nini Mungu hakupendezwa na sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi? Sadaka hizi zilitolewa kulingana na sheria, na sheria haikuja kwa imani. Na ndio maandiko inasema, Waebrania 11 inasema, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa nini Mungu hakupendezwa na sadaka hizi? Sadaka hizi zitolewa kulingana na utaratibu wa sheria, hazikutolewa kwa imani. Ndio Mungu hakuweza kupendezwa, kwa sababu chochote akitokana na imani hakiwezi kupendeza Mungu. Kile kinapendeza Mungu ni kile kinatokana na imani. Kwa hivyo dhabihu ambazo zilitolewa, sadaka zilizotolewa za kuteketeza, sadaka za dhambi, hakupendezwa nazo. Kwa sababu gani? Hazikutolewa kwa imani. Haleluya. Mstari wa 7, ndipo aliposema, tazama nimekuja katika gombo la kitabu nimeandikiwa nifanye mapenzi ya Mungu. Yesu aliandikiwa katika kitabu, katika hili neno la Mungu. Yesu aliandikiwa afanye mapenzi ya Mungu. Na Yesu alipokuja duniani alisema namna gani? Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 38, alisema, sikushuka kutoka mbinguni nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mapenzi yake aliyempeleka yalikuwa yapi? Yalikuwa Yesu afe msalabani. Na ndio Yesu alipoomba akasema, Baba niepushie hiki kikombe, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimishwe. Mapenzi hayo Yesu aliomba yatimishwe ni yapi? Ni kikombe gani alikuwa anasema epusiwe? Ni kifo cha msalaba. Wakati Yesu alipokufa msalabani, mapenzi ya Mungu yalitimishwa. Mapenzi ya Mungu alifanya nini? Yalitimishwa. Na ndio Yesu alisema, nimeandikiwa katika gombo la kitabu nifanye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ya dhabihu iliyotoa inayodumu hata milele, iliondoa dhambi zetu zote, iliondoa matatizo yetu yote, iliondoa magonjwa yetu yote, iliondoa maskini wetu wote. Na Bwana majeshi, kupitia dhabihu hiyo tumepata utakaso, tumepata haki, tumepata wokovu na ukombozi wa milele. Asante kwa sababu unatupenda. Ulidhihirisha mwana wako Yesu Kristo akabeba dhambi zetu zote na akatoa toleo moja inayodumu hata milele. Pokea sifa na upokea utukufu, kwa sababu kuna mpendo mtazamaji amefuatilia kipindi hiki na amepokea neno hili ndani ya moyo wake, na limesabadilisha moyo wake na mtazamo wake, na kutoka sasa anakiri ana dhambi. Bwana majeshi, Roho wako Mtakatifu akashuka sukani ndani ya moyo wake, akasindi kuongoza maisha yake, na mabadiliko yakaanze ndani ya moyo wake dakika hii, kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu tulia. Tulia kwa Bwana. Katika kipindi zetu za siri ya msamaha wa dhambi, ukiletewa na Pastor Ibrahim kutoka kanisa ya Righteousness of God Ministry. Na maandiko inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye. Na atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao sawa matunda yake wakati wake, na lolote ufanyalo litafanikiwa.